Hello. Mama Zaya, mambo? Mimi niko poa, labda nyinyi huko. Hata si tuko poa. Sasa nilikuwa nataka kualika Christmas. Juu najua hii time sitaenda home. Sasa sijui kama utakuwa available kuja tupike hivi, tusherekee hiyo siku. Mimi siendi, niko tu huku home. Hakuna kwenda ushago. So wewe plan. Tunaona nimekuambia mapema. Ukuje na watoto at least tusherekee huku. Sawa. Aya. Mimi. Nasema aje? Mambo. Poa sana. Kwaje? Niko poa. Umeshinda aje? Niko poa. Naona umetulia tu hapa. Nimetulia, hata nilikuwa naongea na Mama Zaya. Anasema aje? Nimemwambia kuja Christmas. Wapi? Si hapa kwetu. Kwani kuna shida? Si mimi nimeshakata ticket. Ticket ya kwenda wapi? Unafaa kesho asubuhi uende nyumbani. Hati Kwenda nyumbani? Si ndio? Mbona unakata ticket kama hujaniambia? Wewe ni mke wangu, fai hakuna chenye unafaa kunikuulize. Mimi ndio nasema kwa hii nyumba. Kesho unaenda mashinani. Sasa huyo mama ni umchukue simu umpigie umwambie utakuwa. Mimi siendi. Ndio iko kama last time. Last time ulikuwa aje? Hakukuwa na bibi yoyote huko kwa boma lenu. Ni mimi ndio nilikuwa nafanya kazi zote kuanzia sijui nani mpaka sijui wapi. Wewe si ndio mke mkubwa? Basi kuna wanawake wengine kama wao endi na mabibi zao, pia mimi siendi. Sasa ndio nakwambia kesho unaenda. Mimi siendi mahali. Nimeshaambia Mama Zaya kuje Christmas. My decision is final. Kesho unaenda. Kama ni mimi ndo nitakuwa nafanya hizo kazi zote. Niangalie. Geuka kioko niangalie. Unaenda ama uendi? Mimi siendi. Na hiyo fare nimekata? Mimi utajipanga na hizo mafare zako. Jumi ile time yenye nilienda last year. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi zote. Hakuna hata mtu wa kunisaidia kazi. Mimi siendi. Wewe ni bibi. Mimi siendi. Mimi siendi. Utaenda ama uendi? Mimi siendi. Utaenda. Utaenda ama uendi? Nataka uendi. Utaenda ama uendi? Nimesema utaenda Christmas kwetu. Upende usipende. Umesikia? Umesikia? Kesho asubuhi. Umenisikia? Okay. Kwa hiyo nyumba nani mwanaume? Basi, kama ni mimi kesho asubuhi unaenda. Ni lazima uende kwetu Christmas. Huwezi kukaa hapa nikama. Niangalie. Nisema niangalie. Sawa, nitaenda. Unasikia? Asubuhi na sasa uende upange uko sawa. Chezo hapa. Paka chezea mimi. Mbona mpaka umenitoa damu? Nini? Ni kama ukikuwa umenisikia, hii damu singetoka. Na next time utakung'oa meno. Acha nikwambie. Na unaenda ukae huko mpaka January 31st. Ndio utarudi huko town. Umenisikia? Sawa. Next time wewe unasikia maneno watu wakubwa. Si unakaa tu hapo na bishana. Mimi ndo mwanaume kwa hii nyumba. Ni utafanya chenye nataka. Vitu zingine kama zingekuwa umeepuka, ungekuwa umesikia tu mapema. Sasa ni wewe ndio ndo mwanaume kwa hii nyumba. Ni nini wewe lakini mwanamke?